Shalom, shalom wana wa Open Heaven Church. Nikukaribishe katika ujumbe huu mzuri sana uliotoka kwa Bwana. Kila siku Mungu anatuongezea maarifa katika kumjua yeye. Anatuongezea maarifa kila siku na kila wakati ili tuendelee kumjua Mungu vizuri na tupate wepesi kwenye maisha yetu tunayoishi kila siku na kila wakati. Leo natamani nikushirikishe ujumbe mzuri sana ambao utakusaidia wewe kutafakari kila siku na kila wakati. Ni kuombe kwa Mungu akupe ufahamu, Roho Mtakatifu akupe ufahamu ili uweze kuyafahamu haya tunayokwenda kujifunza katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu, naweka watu wote hawa mikononi mwako wanaokwenda kusikia ujumbe huu katika jina la Yesu. Ninaomba neema yako Mungu Baba iwe juu yao katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, wewe uliye msaidizi wetu, ninaomba watu hawa wanaposikiliza ujumbe huu, naomba uwafunulie, naomba uwafundishe, wape utulivu na kusikia kile ambacho unataka kifanyike kwenye maisha yao, kile ambacho kinatoka kifanyike katika jina la Yesu. Wape ufahamu Bwana katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, naomba na kuamini. Amen. Basi ni kukaribishe katika neno hili la Mungu lizuri sana, ufunuo wa Mungu hali ya juu sana. Leo tutakwenda kujifunza neno letu, linasema kwamba fanya kitu au tenda jambo litakalosimama mbele za Mungu kwa niaba yako. Fanya kitu au tenda jambo litakalosimama mbele za Mungu kwa niaba yako, au litakaloongea mbele za Mungu kwa niaba yako. Inawezekana wewe unayesikiliza ujumbe huu una uwezo mzuri wa kuomba, au una muda mwingi wa kutosha wa kuomba, lakini nataka nikuonyeshe kuna vitu unaweza kufanya, hivyo vitu vikawa vinaomba kwa niaba yako. Kuna vitu unaweza kuzalisha, kuna vitu unaweza kuvifanya, kuna matendo mazuri unaweza kuyafanya mbele za Mungu, na yale matendo yakasimama mbele za Mungu kwa niaba yako, yakaomba kwa niaba yako, yakaongea na Mungu kwa niaba yako. Hebu tuangalie mfano bila kupoteza muda. Tuangalie mfano kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, ile sura ya 9, tukianzia kusoma ule mstari wa 36. Tutasoma mpaka ule wa 40. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 ule mstari wa 36 mpaka 40. Tuangalie mfano. Tutaona mtu mmoja hapa. Tukianza kusoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 9:36. Neno la Mungu lasema kwamba na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabita, tafsiri yake Dorkasi, yaani pa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Naomba unisikilize vizuri sana. Neno la Mungu lasema kwamba, nimekuambia leo tunajifunza kwamba kuna vitu unaweza kufanya kwenye maisha yako. Kuna vitu unaweza kufanya kwenye maisha yako vikaacha alama, vikasimama mbele za Mungu, vikaomba sawa sawa kuliko ambavyo ungeomba wewe. Unaweza ukaenda mbele za Mungu usipate kibali. Unaweza kwenda, watu wanaweza kukataa wewe, lakini matendo yako mema hawezi kuyakataa. Watu wanaweza kukataa wewe, ajira kukataa, fedha kukataa, lakini mambo utakayoyafanya mazuri ambayo nataka nikushirikishe leo hawataweza kuyakataa katika jina la Yesu. Angalia mwanafunzi huyu. Mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorkasi, yani pa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Hebu sema amejaa. Hebu sema tena amejaa. Kujaa maana yake ni nini? Kujaa maana yake ni kwamba ili jambo hakulifanya mara moja. Haya matendo mema na utoaji wa sadaka zake sio mara moja. Ndio maana amesema alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Dorkasi alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu ambaye alikuwa chini ya mitume, na alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Halo?
Sikiliza, mstari wa 37 anasema ikawa siku zile akaugua akafa. Oh, hata walipokwisha kumosha wakamweka orofani. Unaona? Dorcas alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikatokea wakati fulani Dorcas akaugua akafa. Hebu sema akafa. Mtu aliyekufa hawezi kuona tena. Mtu aliyekufa hawezi kutubu. Mtu aliyekufa hawezi kuomba tena. Lakini angalia, angalia, angalia mwanangu unasikiliza masomo haya. Angalia. Dorcas alipokuwa amekufa, wakamuosha, wakamweka orofani. Mstari wa 38. Naona Mungu anasema kwamba na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsii kusema, usikawie kuja kwetu. Unaona, Dorcas amekufa, lakini kuna watu wakajua Petro mtumishi wa Mungu mtume yuko mji jirani, wakatuma watu wawili kwenda kumwita Petro, wakamwambia usikawie kuja kwetu. Mstari wa 39. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani, wajane wote wakasimama karibu naye, wakalia na kumuonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati huu wakati alipokuwa pamoja nao. Dorcas amekufa, amelala kimya, haoni, hasemi, hajitetei wala haongei lolote. Amekufa, akili yake haifanyi kazi tena, hana utashi. Lakini kuna matendo alikuwa akiyafanya Dorcas, kama neno la Mungu linavyosema kwamba alikuwa amejaa matendo mema na sadaka zake alizokuwa amezitoa. Sasa zile sadaka zake na matendo yake mema yaliishi. Ndugu yangu, kuwa makini sana na vitu unavyovifanya. Wewe unaweza kufa, wewe utakufa, lakini matendo yako hayafi, sadaka zako hazifi. Uwe makini sana, hazitakufa mbele za Mungu na mbele za watu. Dorcas angali amekufa, lakini kuna watu wakamtafuta mtumishi wa Mungu Petro, wakamwambia kwamba Dorcas amekufa. Wajane wale wakalia, wakamuonyesha Petro matendo mema ya Dorcas, wakamuonyesha Petro zile nguo alizoshona wakati ule, nguo alizonunulia watoto yatima, dawa alizonunulia wagonjwa, vyakula alivyowapa maskini. Wakajitokeza wajane. Wajane ni watu wenye uhitaji. Wajane ni watu, ni wanawake waliopungukiwa. Dorcas alikuwa akiwahudumia hawa wamama. Na alipokufa Dorcas, wamama hawa wakamtafuta Petro. Mstari wa 40, neno la Mungu lasema kwamba Petro akawatoa nje, akapiga magoti, akaomba. Kisha akaelekea yule maiti, akanena, Tabitha, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomuona Petro akajiinua akaketi, akampa mkono, akamuinua. Hata akisha kuwaita wale watakatifu na wale wajane, akamweka mbele yao, hali yu hai. Jesus name, hali yu hai. Dorcas, kilichomfufua Dorcas ni kule kujaa matendo mema na sadaka zake alizozitoa. Yeye amesha kufa, hawezi kuongea tena, hawezi kuomba tena, amesha kata tamaa, lakini matendo mema na sadaka zake zilisimama, zikarudisha uhai wake. Hebu fikiri na wewe kama mimi ninavyofikiri neno hili, inawezekanaje? Angali amekufa, lakini vitu alivyovifanya, kuna mambo alikuwa anayafanya Dorcas akiwa hai yakaweza kusimama angali amekufa, na Dorcas akawa hai tena, akawa hai tena. Inawezekana wewe una muda wa kutosha wa kuomba. Inawezekana wewe hujui kuomba sawa sawa. Inawezekana wewe umwelewe Mungu vizuri, lakini hichi ninachokwambia kielewe katika jina la Yesu. Kielewe. Fanya vitu vitakavyo simama mbele za Mungu kwa niaba yako, kwa ajili yako, katika jina la Yesu.
Tukisoma kitabu cha Wafalme wa pili ile sura ya 4 mstari wa 8 mpaka ule wa 17. Wafalme wa pili sura ya 4 mstari wa 8 mpaka ule wa 17. Neno la Mungu linasema kwamba anasema kwamba hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo. Elisha alikwenda Shunemu, na huko Shunemu kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Kumshurutisha ni kumlazimisha. Elisha alipokuwa kisafiri akaenda katika mji fulani unaoitwa Shunemu. Huko Shunemu kulikuwa kuna mwanamke ambaye alikuwa na cheo serikalini. Alikuwa anaishi humo. Alipomuona Elisha, alitambua Elisha ni mtu wa namna gani. Akamshurutisha. Elisha akamwomba. Huyu mama alimshurutisha Elisha. Ndugu yangu, ili ubarikiwe lazima ujifosi kufanya vitu. Ukisikiliza akili yako, ukisikiliza mazingira yako, ukiangalia na hali yako ya maisha, uwezi kutoka hapo ulipo. Huyu mama akamshurutisha Elisha kwa sababu alimtambua Elisha ni mtu wa namna gani. Kuna siku moja niliwahi kufundisha kwamba kwenye maisha yetu sisi, ili tufanikiwe, tunahitaji vitu vinne. Kitu cha kwanza ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu na Mungu Mtu. Unahitaji mtu. Lazima kuwe na mtu kama Elisha kwenye maisha yako, ambayo unaweza kumshurutisha aje ale. Ale alafu what happening. Kuna wakati mwingine wewe unakuwa na kitu kidogo afu unakula wewe. Na wewe ukila hakuna kinachotokea. Lakini ukimshurutisha Elisha akala, kuna kitu kinatokea kwenye maisha yako. Nyakati hizi tunazoishi leo, tuna vita kubwa sana na utoaji wa sadaka. Watu ni wagumu, watu hawatoi kabisa. Lakini angalia mama huyu, nyakati za zamani alimlazimisha mtumishi, alimshurutisha kwa sababu alimjua Elisha ni nani. Katika kusoma uone pale asema akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Kwa hiyo alimshurutisha siku ya kwanza, akamwomba sasa, ukija mara ya pili tena wewe uwe unakuja moja kwa moja, unakula chakula na kuondoka. Mstari wa 9 anasema yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu. Mungu akusaidie, Roho Mtakatifu akupe macho ya kuwajua watu ambao si wa kawaida. Kuna watu wanapita kwenye maisha yako si wa kawaida. Kuna watu wanakuja kwenye maisha yako si wa kawaida. Kuna watu wanakuja kwenye maisha yako kwa ajili ya kuisaidia hatima yako ifike kwenye lengo. Kuna watu ukikutana nao maisha yako yanabadilika. Mama huyu alipata neema, akamgundua Elisha kwamba mtu huyu ni mtu mtakatifu, ni mtu wa Mungu. Akamwambia mume wake, hebu tuangalie alimwambia nini. Akamwambia mume wake, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu. Na kuomba tufanye chumba kidogo ukutani, na ndani yake tuweke kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Amina. Oh, nasikia nguvu ya Mungu ya ajabu sana. Sikiliza, mama huyu pale mwanzo alimshurutisha Elisha aje ale chakula, na akamwomba kwamba kila upitapo hapa uwe unakuja unakula chakula na kuondoka. Mama huyu wakati akiendelea kufanya hivyo kwa muda, alitambua Elisha ni mtu mtakatifu, ni mtu wa Mungu. Akaingia gharama ya kujenga nyumba nyingine ndogo, akaweka na kitanda, akaweka na kiti, akaweka na meza, akaweka na taa, ili sasa anapokuja asile tu na kuondoka, asile tu na kupita. Anapokuja sasa ale,
anywe, aoge, alale, apumzike, ili asubuhi inayofuata aendelee na safari. Angalia, alipokuwa akitoa sadaka zake huyu mama kumlisha mtumishi wa Mungu alipokuwa akipita katika hilo eneo lake, hakuna kitu kilitendeka kwenye maisha yake. Alipoingia gharama, alipochukua hatua kubwa zaidi. Tumekuwa tukitoa, lakini tumetoa bila maelekezo ya Roho Mtakatifu. Muombe Mungu akusaidie, akupe maelekezo, Roho Mtakatifu akuongoze kule kutoa kutakapokuletea faida, kule kutoa kutakubadilisha maisha yako. Watu siku hizi wanatoka kwa mazoea. Watu wanatoa pesa zilizochakaa kanisani. Mtu anatoa pesa anajua kabisa pesa hii haina thamani, hata hawezi kutumia. Mtu ndio pesa ambazo zinatoka kanisani zimechakaa, zimechafuka, hazifai. Mtu anajua kabisa hii haifai, anatoa hiyo hiyo. Badala ya kubarikiwa unapata laana. Mama huyu alikuwa akimkaribisha Elisha nyumbani kwake awe anakula ili aendelee na safari. Anakula aendelee na safari. Lakini mama huyu akagundua huyu mtu si wa kawaida. Huyu mtu si wa kawaida. Akaamua kuingia gharama sasa ya kujenga nyumba nyingine pembeni. Alafu akaweka kitanda ndani yake, akaweka taa ndani yake, akaweka na kochi ndani yake, akaweka na meza ndani yake, kwamba sasa atakapokuja msimu huu hakikisha kabisa anakula, anaoga, anakunywa na analala hapo. Angalia, angalia, angalia. Huyu mama hajui kuomba. Huyu mama hawezi kufunga. Huyu mama hana muda kutafakari neno, lakini kuna kitu akakifanya kikagusa uwepo wa Mungu, kikagusa moyo wa Mungu. Angalia kilichotokea kwenye maisha yake. Ndio hii tumekuwa tunashinda kwenye utoaji wetu. Ninakushauri katika jina la Yesu, pitie utoaji wako. Pitie utoaji wako. Zalisha kitu kitakachoweza kusimama vizuri mbele za Mungu kuliko wewe. Zalisha kitu kitakachopata kibali mbele za Mungu kuliko wewe unavyokubalika. Mungu akikipokea hicho kitu hawezi kukataa wewe. Mungu alipokea maombi ya Kornelio na sadaka zake. Japokuwa alikuwa ni mtu wa mataifa, sio taifa la Israeli. Kornelio alikuwa ni mtu wa mataifa, alikuwa ni Mkatoliki, alikuwa ni Roman Catholic. Lakini maombi yake na sadaka zake yakapata kibali mbele za Mungu. Mungu hakuweza kujizuia. Kornelio hastahili kutokewa na malaika, hastahili kutembelewa, wala sio mtu wa agano la Ibrahimu na Mungu. Kornelio ni mtu Mkatoliki na Mungu alifanya agano na Waisraeli, alifanya agano na Waebrania, hakufanya agano na taifa lingine lolote lile. Lakini kwa sadaka za Kornelio na maombi yake alikuwa akienda mbele za Mungu kila wakati, Mungu akulitazama tena sheria, Mungu akuiangalia sheria, utaratibu ukavunjika pale pale. Sadaka za Kornelio na maombi yake alivunja taratibu za Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Israeli. Mungu akamtokea Kornelio. This is amazing. This is amazing. Ani maajabu. Ani maajabu. Watu wamekuwa kisota. Watu wamekuwa kisota. Nisikilize. Tendea kazi hili jambo. Itakusaidia kwenye maisha yako. Angalia mama huyu alipoingia gharama, alipochukua hatua kubwa zaidi. Sadaka yake ya kwanza ikugusa moyo wa Mungu. Akaendelea kumpa chakula mtumishi, ikugusa moyo wa Mungu. Kama sadaka za Kornelio, mama huyu akashtuka. Neema Mungu ikamwingilia. Neno Mungu nasema kwamba akamwomba mume wake na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Ikiwa siku moja akafika huko akaingia katika chumba kile akalala. Sura 12, akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye sasa. Tazama, wewe umetutunza sana namna hii. Wakati mara kwanza mtumishi anapita anakula anaondoka, lakini Elisha alipokuta amejengewa na nyumba na kitanda amewekewa ndani na taa na kochi na kiti na chakula, akala, kaoga, kalala. Elisha akaambia mtumishi wake Gehazi, mwite ule mama. Akamwambia, tazama, umetutendea namna hii, umetutunza sana namna hii. Elisha akamwambia, utendewe nini basi? Can you imagine you get that opportunity? Hebu fikiri, wewe unapata nafasi hii kwenye presence, kwenye uwepo wa Mungu, unapata nafasi hii ya kuulizwa utendewe nini, ufanyiwe nini. Can you imagine?
Huyu mama hakufunga, hakuomba, hakuna toba, hakuna Roho Mtakatifu ndani yake, hakuna nothing there. Only sacrifice. If you don't learn how to sacrifice your life, my friend, forget about the blessing. Kama hujui namna ya kutoa sadaka, namna ya kujiangamiza, sahau kwa habari ya kubarikiwa. Utaendelea kuwa mtu wa kawaida tu. Utawajua ukiwa kawaida, utaendelea kuwa mtu wa kawaida tu. Sasa hivi tuna mafundisho ya mashetani wanapinga utoaji. Wakati katika mtu ambaye anakula sadaka nyingi sana ni shetani. Shetani anakula mpaka uhai wa watu. Kuna mtu amemtoa mama yake anafanya biashara hapo mjini kwenu na wewe unashindana naye. Wewe ukiambiwa utoe zaka unapiga makelele. Zaka unakula, sadaka utoi, umshukuru Mungu, ufanye chochote kwa sadaka, alafu unashindana na mwenzako aliyemtoa mtoto wake. Mtoto wake wa kumzaa kamtoa sadaka, mtoto wa kumzaa kamteketeza. Alafu wewe unakula zaka. Zaka yako ni 1000, sadaka yako ni 500. Alafu mtu katoa uhai wa mtu, unataka ushindane naye kwenye maisha. My friend, forget. Sahau kabisa. Sahau. Mungu akusaidie. Naona Mungu anasema kwamba mtupisha kamwambia yule mwanamke, umetutendea namna hii. Tukuombe neno gani? Utendewe nini? Akasema utendewe nini wewe jamani? Utendewe nini? Upate nafasi kama hii ndani ya uwepo wa Mungu. Mungu anakuuliza, nikutendee nini? Hebu kaka ni nafasi ya umama. Umekutana swali kama hili, baada ya sadaka yako umepata kibali. Utendewe nini? Sadaka inauliza, utendewe nini kwa sadaka hii? Utendewe nini? Sio kwa maombi haya. Sio umefunga siku 40 utendewe nini? No! Sio umeokoka na miaka 70 kwenye wokovu. Ah, kwa sadaka hii utendewe nini? Tazama wewe mtutuza na hii. Utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa Bwana, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri jeshi? Yule mwanamke akajibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema basi, atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia kamwite. Naye alipokwisha kuitwa, akasimama mlangoni. Akasema, panapo wakati huu mwakani utakumbatia mwana. Akasema, la bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Unaona mambo haya? Mama yule alikuwa hana mtoto, ni tajiri, ana cheo. Ndio maana ni tajiri, ndio maana aliweza kujenga nyumba. Ana cheo, ana kila kitu, lakini hana mtoto. Mtumishi wa Mungu anaambia, umefanya mambo makubwa, umetutendea namna hii, umetutunza namna hii, utendewe nini? Utendewe nini kwenye maisha yako? Akasema, hapana bwana, mimi ni mtu naekaa na watu wangu, nina amani na niko vizuri. Lakini Gehazi akasema, hapana, huyu mama hana mtoto na bwanake ni mzee. Kinui maji, unajua maana ya mzee? Manake yuko mzee, manake ni wakati umeshapita. Wakati umeshapita. Kwa hiyo haiwezekani kuzalisha tena. Haiwezekani kuzalisha tena. Ndio maana neno mzee. Neno mzee ni time. Ni age, expired date. Ina maana mzee amesha expire. Mzee ameshapitiliza, hawezi tena kuzalisha. Mzee hawezi kutungisha. Imeshapitiliza. Elisha akasema, okay, hapo hapo. Akasema, panapo majira kama haya mwakani utakumbatia mwanamume. Kama huyu ndio Mungu mimi namtaka. Huyu ndio Mungu mimi namtaka. Pale ulipo expire. Pale ambapo umeexpire. Labda unadhani ni kwa sababu unaona kwamba ningesoma mimi ningekuwa na maisha fulani mazuri. Lakini muda umeshaenda. Huwezi kwenda shule tena. Sadaka. Sadaka. Huwezi kwenda shule tena. Umesha expire. Time yako ya kusoma imeexpire. Sadaka. Mama huyu akakumbatia mwana. Nisikupoteze muda wako sana. Nimalizie neno langu la mwisho. Tusome kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura 21. Nikuonyeshe kitu hapa. Mwanzo sura 21, kuanzia mstari wa 14 mpaka 19. Kwenye kitabu cha Mwanzo utamwona pale ni maisha ya Ibrahimu, baba yetu imani Ibrahimu. Ibrahimu unajua alizaa na mjakazi wake. Sara alikuwa na shida kupata mtoto. Akazaa na mjakazi. Sasa Sara alipokuja kupata mtoto,
akamwambia Ibrahimu amuondoe yule mjakazi pale na yule mtoto Hajiri na mtoto wake Ishmaeli. Ibrahimu aliumia sana moyoni kwa sababu alikuwa anampenda yule mtoto. Lakini Mungu akamwambia Ibrahimu, sikilize sana. Kwa hiyo tunaona Mungu anasema kwenye kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura 21, Mwanzo 21 tukianzia mstari wa 14. Tunaona Mungu anasema hivi, Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiliba cha maji, akampa Hajiri, akamtwika begani pake, na kijana akamruhusu naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba. Kwa hapo Ibrahimu aliwaruhusu wakaondoka. Sasa wakaondoka moja kwa moja, aliwaruhusu akawapa mkate na kiliba cha maji, kwa sababu unajua jangwani mahali ambapo hakuna maji, kwa hiyo lazima ubebe maji ya kunywa safari ndefu. Kiendea mstari wa 15, neno la Mungu linasema hivi, yale maji yakaisha katika kiriba, akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja. Yule mama, kwa sababu aliondoka na mtoto wake Hajiri na Ishmaeli, ni mtu na mama yake, wakaondoka. Wakati safari inaendelea ni ndefu, ni jangwani, yale maji yakaisha, kulikuwa kuna kijiti, akamlaza mtoto yule. 16, neno la Mungu linasema hivi, akaenda akakaa akimkabili mbali naye kadiri ya mtupo wa mshale, maana alisema nisimuone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akalia. Sijui kama unaweza kuelewa neno, nataka niandike ujumbe huu, lakini kaona cha nirekodi kwa njia ya sauti. Unajua mtupo wa mshale, huyu mama alivyoona kiu ni kali jangwani, kiu ni kali jangwani, kiu ni kali na njaa ni kali, huyu mama akasikia uchungu moyoni, akasema sitaki kumuona huyu kijana mtoto wangu akifa. Akamweka mahali chini ya kijiti, akaenda umbali wa mtupu wa mshale. Hebu uvuta mkono wako afu achia mshale, imagine umeenda umbali kiasi gani. Ndipo mama alipokwenda akakaa mbali, asimuone huyu mtoto wake anapokufa kwa mateso, kwa kiu na njaa kule jangwani. Alafu akaenda akalia sana. 17, nasema Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamwambia Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Come on, come on. Naomba turudie, sikiza. Malaika wa Mungu akamtokea Hajiri, akamwambia, Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Na hapa juu ukisoma, wakati mama alipokwenda mbali na kijana, mama naye alikuwa analia, na alipomwacha mtoto pale kijana, na kijana alikuwa analia, lakini Mungu alisikia sauti ya kijana. Mungu akusikia sauti ya Hajiri, Mungu alisikia sauti ya kijana. Hajiri amemzaa kijana, kijana ni mtoto wa Hajiri. Kile unachokizaa kinaweza kulia vizuri mbele za Mungu na ukapata majibu. Hajiri ni mama, kijana ni mtoto. Hajiri ndiye aliyemzaa kijana aliitwa Ishmaeli. Hebu fikiri, wote wanalia, mama analia, kijana analia, lakini Mungu, malaika Mungu akamtokea Hajiri akamwambia, inuka, usiogope, Mungu amesikia sauti ya kijana. Unaambia hivi, unaweza kuzaa kitu, unaweza kuzalisha kitu kikaweza kuomba vizuri mbele za Mungu kuliko wewe. Hata Hajiri alikuwa anasikia njaa na kiu, lakini Mungu alisikia kilio cha kijana. Mungu alisikia mtoto akilia. Na usiseme kwamba Mungu alimhurumia kwa sababu ni mtoto, never. It is impossible. No. Unazaa, zaa kitu kwenye maisha yako kitakachoweza kulia vizuri mbele za Mungu kuliko wewe. Fanya kitu kuanzia leo kitakachoweza kusema vizuri na Mungu kuliko wewe. Fanya kitu kitakachoweza kuomba vizuri kuliko wewe. Oh, come on, come on. Biblia inasema kwamba Habili angali amekufa, sadaka yake kinena. Ana nena angali amekufa. My friend, hapa mjini tunaishi kwa akili. Tunaishi kwa akili. We drive lives through this revelation. Tunaendesha maisha yetu kupitia haya mafunuo. Maisha haya ni maisha yangu. Sikuhubiria wewe, ukadhani mimi nakuhubiria wewe. Nakuhubiria kitu unachokifanya. I'm see God in my life. Mwana Mungu kwenye maisha yangu kupitia haya mafundisho. Watu wanashangaa namna ninavyoendesha maisha yangu.
na afya njema, uko vizuri, mambo poa. Sikilize, fanya kitu kwenye maisha yako kitakachoweza kusimama vizuri mbele za Mungu kuliko wewe. Kitakachoweza kuomba vizuri kuliko wewe. Angalia Tabitha Dorcas, angali amekufa kabisa, amekufa, lakini sadaka zake zikamunua tena, zikafanya kitu kinachoweza kusema angali amekufa. Unaumwa huko kwiki kandani, hata kuomba mali uwezi, kuna vitu vitasema kwa niaba yako. Mungu akubariki sana. Ujumbe huu usikilize asubuhi, usikilize mchana, usikilize jioni, sikiliza usiku, saa 8 usiku, sikiliza kila wakati. Uliza maswali, yuko hai nini? Niulize maswali, nitakujibu kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Mungu akubariki katika jina la Yesu, ukawe na amani na maisha yako yafanikiwe katika jina la Yesu. Shalom.